Huyo, eti huyo. Naam. Uko wapi? Niko kwa kina Dula, Abdalla Ismail huko. Kila siku kwa kina Dula, akati huyo huyo Dula anafaulu. Mimi nimetoka hapa na bajaji yangu mpaka shuleni kwenu. Matokeo yake umepata 0-0. Wenzio wanachukua mazawadi, wamefaulu. Kwa nini lakini Bwakila? Babake na Dula Abdalla Ismail somo na alifunga na mlenji pale. Bonge la lenji. Kwa hiyo? Kwa hiyo. Wasi mauza gado menta kuna bajaji. Eti shule unakuja na bajaji. Brrrr. Mbaka shule jamu. Ndiyo nini sasa? Ndiyo nini? Acha ni feli. Mwakangu.